Okay, welcome once again ndani ya AMJ Online TV. Mimi ni German Dylan's voice na leo niko na Hakika Ruben. Nakumbuka mara mwisho aliniambia tuna safari ya kwenda Kanani. Sasa sijui tumeshafika Kanani au bado tunahengeng hapa Dar es Salaam. Bwana Hakika, mambo vipi? Safi. Mishe zinaenda. Cool. Za masiku mengi mengi. Nzuri. Unazidi kunenepa. Hey. Lazima unenepe. Kunenepa au kukonda sio vitu unachagua. It happens, unfortunate. Pesa, eh? Mm. Bwana, vipi safari yetu ya Kanani? Tayari tumeshafika Kanani au tuna hang hang hapa? Nilishafika, nisharudi. Tulikuwa Misri, tumeenda huko kutembea na tumerudi tayari. Na umeenjoy? Utasafiri nje ya nchi afu usienjoy? Ah, wengine wanakuwa waenjoy. Hey, mimi nilienjoy kwa kweli. Kitu gani ambacho umekienjoy zaidi? Mambo mapya. Yapi? Jambo jipya mimi nikiliona huwa naenjoy sana. Watoto wapya. Sasa kule Misri kuna watoto wapya. Tulienda kuangalia watoto wapya jamani. Hamna, tulienda kujifunza. Aha. Mm. Wana Hakika, umekuwa ukiposti video clip zako kwenye mtandao wa TikTok ukiwa unawajibu wale ambao wanakufikiria upande mwingine. Je, ushawahi kufikiria na kukaa kutumia njia gani ili kuadhibiti wale ambao wanakufikiria tofauti na wewe ulivyokuepo kutokana na zile kazi ambazo unazifanya kwenye mitandao yako ya kijamii? I gave up. Nimeamua kuwaacha. Kwa nini? Wao wanaotaka kwenda na mimi twende utaratibu huko hivyo. Wanaona wanaona na wapeleka spidi mno luksa kuluka. Lakini mimi sitafunga break. Kwa hiyo unaruka ukiaumia huko utajua wewe mwenyewe. Lakini utaratibu wa kwenye page yangu ni huo huo. Wewe pale unanifikiriaje, sijui unanionaonaje, ni wewe huko kwa sababu tayari washakuwa wengi. Kwa ukisema kuwa control, mwanzo nilikuwa na wa block lakini ya, nimeona it's pointless, nimeamua tu kuwaacha. Mm. Na hii labda haikupi shida labda kwenye kazi yako kukupotezea wafuasi au kupoteza thamani ya kazi yako? Sasa kama nina wafuasi 800,000 wakipotea hata wafuasi 100 tu sio hasara kubwa kivyo. Kwa sababu wengine unaweza kusema utawapoteza wafuasi, wengine si wanakufa. Kuna watu wamenifollow hapo walisha kufaga muda mrefu. Mi as long as nafanya kazi, nakula vizuri, nalala pazuri, basi. Hiyo ndo mambo ya msingi. Hayo mambo ya kusema nimepoteza mtu. Not, yani I've been party stress kivo. Yeah. Bwana, Mwasama ni rafiki yako wa karibu na ulisha kufanya naye video ya Zai. Na sasa hivi ametoa nyimbo nyingi, ameshirikisha Alikiba na bado zinaendelea kufanya vizuri. Kuna clip ambayo iliweza kutembea na kuwa famous ya yeye kubebwa na bodyguard na wengi walimshambulia kutokana na ile situation ambayo aliweza kufanya. Je, kwa upande wako unaweza ukamjaji vipi Mawasama kutokana na ile situation ya kumfanya bodyguard kama kibebeo chake? Si alimbeba. Eh. Wewe sasa utabebwaje huku una bodyguard? Msione wivu. Yaani wewe ukiona mtu amebebwa na bodyguard na wewe tafuta bodyguard ya kubebe. Eh. Ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Nyinyi ndio mnaona ajabu, yani mnashangaa kweli, lakini sio kitu cha ajabu kiasi. Sio kwamba ni matumizi mabaya ya bodyguard. Wewe ulishaikuwa na bodyguard? Hapana. Unajua matumizi ya bodyguard? Kukaa pembeni yangu kunilinda. Sasa ndio maana hujawahi kuwa na bodyguard, ndio maana hujui matumizi ya bodyguard. Yeah. Mm. Na wewe ukiwa na bodyguard utatumia matumizi yapi? Namtumia kwa sababu si analipwa. Mm. Eh, anatumiwa ipasavyo. Bwana, kwa kuwa unamlipa bodyguard kwa utamtumia pasavyo. Eh, mtendakazi anastahili posho yake, kwa hiyo inabidi atende kazi. Ni kweli sasa hivi Mawasama anabadilika kitabia kutokana na clip akiwa anazituma na katika anafanya hivi. Wengi wanamchukulia kama pesa zimezidi mpaka tabia inabadilika. Sema tu zamani akikatika alikuwa ajirekodi. Sasa hizi sema anajirekodi. Ndio utofauti wake. Kwa ni kitu cha kawaida pia. Nyinyi ndio mnashangaa kwa sababu simmeona sasa hizi. Simba tumeanza kumuona toka muda mrefu anakatika tukiwa nyumbani. Hadi mpaka saizi. Sema nyinyi sasa kwa sababu ndo alikuwa ajirekodi, nyinyi ndo mmeona saizi. Inabidi mzoe. Labda ungempenda kumzungumzia Mawasama ni mwanamke wa namna gani ambaye yoyote au mwanaume yote ambaye anafuatilia MJ na akitamani kuwa na Mawasama akana hichi kitu kwenye akili kwa kuwa yeye tayari alishakuwa naye karibu lakini sasa hivi kama kamita fulani hivi kamepita. Sio kamita fulani kamepita. Tupo karibu sana. Sema aturekodi. Eh. Watu tupo karibu sana. Tupo karibu sana. Sema aturekodi vitu vingi kwa simu. Lakini tutaanza kuwarushia mtakuwa mnaviona.
mahaba. Kwa hatukujua kama imewashtua kiasi hicho. Mm. Bame tushitua kabisa. Kwa kumbe bado mpo kwenye mahaba. Ndiyo. Mapenzi. Ndiyo. Asee. Upepo huu wa Mage Kimambi. Connection hizi za mitandaoni. Hakika. Wewe unatupia maoni gani kwa Mage Kimambi? Kwa sababu wengi wanamuona kama Mage anapotosha watu, anapotosha jamii, na pia anawaibisha vyoo, tuseme waigizaji au wasanii wa hapa Tanzania kutokana na zile hali ambao wanaifanya. Wewe kama Hakika Ruben, una maoni gani juu ya hili swala? Kama inamlipa aendelee kufanya. Lakini kama anaona haimlipi basi aachane nayo. Kazi yote inayokulipa huwezi kuiacha. Na watu wajirekodi zaidi ili yapate nini? Ili yapate content za kupost. Sababu sasa page yake inategemea content za watu wajirekodi. Na watu wasipojirekodi maana yake sasa page yake itakosa nani content za kupost. Kwa hiyo tunasisitiza wasanii wakubwa kwa wadogo wajirekodi ili waonekane kwenye hapo huko. Wanao ya kwako vipi hapo? Ikitokea yani bahati mbaya imeingia. Sio bahati mbaya. Hakuna kitu kinatokea bahati mbaya. Bahati yani kitu kinachokuwa ghafla ni kuzaliwa na kufa. Kuzaliwa ndio unaona tu ghafla umetokea hata uelewe huko ulikuwa wapi. Lakini vitu vingine hivyo vyote si vinakuwa vimeandaliwa. Kwani wewe unaweza kubonya rekodi ya simu hivi, unajirekodi, una zoom, labda urekodiwe umesinzia. Kama hivyo umesinzia au umelewa hivyo ndo utasema labda hizo, lakini nyingine zote hizo zina maandalizi. Hakuna kitu kinatokea ghafla, limekuwa radi. Uwe ni kama labda kwa kuwa ni kitu ambacho hakina limitation kwa age, labda mtoto mwenye umri wa miaka 10, miaka 18 na kuendelea anaweza kuangalia. Je, uone kwamba Mage Kimambi afanye kitu hata kama kwenye limitations ndio ziwekwe kwa ajili ya kukumbusha au ni kwa ajili ya kuongeza kipato chake, lakini na yake limitation? Hivyo vitu unavyozungumzia ni vitu vya 1990 nao. Siku hizi hata hao watoto wenyewe unaosema wadogo nao wana video zao. Tayari wameshajirekodi na kuna wanatamani wangeonekana huko. Siku hizi naona kila mtu anatamani video yake ingepostiwa kwa Mange. Kwa sababu postiwa huko unakuwa famous. Wewe utamani? Natamani sana. Unatamani nayo koko ionekane sana. Natamani sana kwa kweli. Bwana, kuna comment ya Majagi kuhusiana kwamba Diamond ananyonya wasanii wake. Wewe unaona kweli Diamond ananyonya wasanii kutokana na jinsi wasanii upande wa WCB wakiwa wanafanya kazi? Kimaslahi mkataba kuwadidimiza. Kwao amekonda sana. Hiyo ni comment ya Majagi sasa. Kwamba Diamond anawanyonya wasanii wake. Kwamba wakitaka labda kutoka kimkataba au kwenda zaidi. Hamna kitu kigeni hapo. Kwani unavyoingia sehemu kuna utaratibu. Tena uzuri umesema kuna mikataba. Mimi nikajua umesema hakuna mikataba. Si unavyoingia unasaini sehemu. Lakini mikataba yake ni migumu hakika. Kwani unavyosaini unakuwa hujasoma? Si unakuwa umesoma unajua huu ni mkataba mgumu. Wewe ni cheese. Wewe unakuwa sio mwelewa. Si unavyosoma unaambiwa kabisa mkataba huu uko hivi na hivi na wewe una. Kwani ni ya Kiingereza? Ni Kiswahili. Ya, tena umesema ya Kiswahili. Mimi nikajua ya Kiingereza. Kuna mikataba ile ambayo ikifika juu wa kusoma, uvivu wa kusoma. Kuna ile ambayo inabadilika juu. Inabadilikeje? Yaani kama mtu amebadilisha mkataba hilo ndo kosa. Lakini kama ni mkataba ule ule, wewe ndo mwenye makosa. Tena upigwe mawe kabisa. Kwa sababu umesoma, umesaini mwenyewe. Umesaini mwenyewe. Yaani sawa na umeenda ghetto mwenyewe. Umetenu umeenda tena kwa nauli yako mwenyewe. Umefika kule unaanza kutoka unasema mmebakwa. Ulijua unaenda kufanya nini? Injili. Okay. Kosa la Rayvanny kwenda kupanda kwenye concept ya Nandi na kushuka kuweza kupewa ile uranilia ya kuweza kulipa, amount ya kuweza kulipa milioni 50 ili kama ni kuenda beyond na yale makubaliano ambayo wameweza kufanya na WCB au management ya WCB. Wewe kama Hakika Ruben unaona kwamba hilo ambalo ametendewa Rayvanny ni haki au sio haki? Hivi yeye kuperform pale stage ilikuwa ghafla. Alikuwa amelala nyumbani akaona ghafla yuko stage. Si alijiandaa, akatafuta nauli, tafuta madensa, akasafiri. Kwa hiyo kwa vyovyote alikuwa anavunja utaratibu akiwa ana akili timamu akijiandaa kabisa. Kwa sababu kama ni hivyo, si unasubiria tu.
unamalizana na watu vizuri unaenda, lakini sijajua sana mimi wao walikuwa wanaongea. Lakini of course kwa vyote lazima alikuwa anajua utaratibu. Kwa alikuwa anavunja kwa kujitakia. Wacha wamvunje sasa na yeye.